wale wanapinga hii maneno wajipange. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie wale wanapinga hii kazi, kwa sababu hii kazi imechelewa. Watu wengi wananiuliza, mbona wewe unasukuma hii kazi sana? Hii kazi nasukuma sana kwa sababu imechelewa. Inchi zile zingine ambazo zilifanya hii mpango ya housing ilifanya miaka 50 iliyopita. Hii mnanielewa? So we are already late. So we have no time to waste. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Wananchi mnasema ama mnataka to negotiate na hawa watu? Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali nyingine ilikuwa na budget ati ya Kuhongana Kortini. Ati mimi nitengeneze budget ya kwenda Kuhongana Kortini. Mimi nimewaambia, my friends, nyinyi ambao mko na pesa na ndio mnataka kusambaratisha hii mpango, ndio mnaenda Kortini kuhujumu hii mpango. Nyinyi mko na pesa ya kununua mawakili. Nyinyi mko na pesa ati ya kwenda Kuhongana Kortini. Mimi nataka niwahakikishie, hakuna hata shilingi moja budget ya Kenya itawekwa ya kununuana Kortini ama Kuhongana Kortini. Kama mambo ikiharibika, hiyo ufisadi tutamalizana nayo huko Kortini. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Pesa ambayo tuko naye ni ya kupeleka Kenya mbele, sio ya kuhonga mtu yeyote. And that will not happen. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wale wako Kortini tunawajua. These are people with vested interest. Mumesikia hata hii program yetu. Mimi nataka niwaulize watu wa Eldoret. Si nilikuja hapa nikawaambia tutakuwa na universal health coverage. Si niliwaambia tutawapunguzia ile 500 mpaka 300. Ati kuna watu wameenda Kortini kuzuia. Na wale watu wameenda Kortini kuzuia, mtu wako na comprehensive insurance, yeye na bibi yake na watoto wake. Wako huko Kortini wanaweza kulipia gharama yao. Wale wamepeleka kesi Kortini, wale wako pia wanaketi huko mahakamani, wako na comprehensive insurance inalipwa na wananchi wa Kenya. Mtu hajawahi kujua ya kwamba mtu anaweza kugonjeka asiende hospitali kwa sababu hana pesa. Watu wengi wanauza mali yao. Watu wengine wanaingia katika umaskini kwa sababu mali yao wameuza, magari yao, manyumba yao wameuza, plot zao wameuza, ng'ombe yao wameuza ili kwenda kulipa hospitali. Mimi nimesema katika mpango yetu ambayo tuko naye mpya, hawa wananchi wa chini tutawapunguzia kutoka 500 mpaka 300. Na hakuna mtu, sikizeni, hakuna mtu ataenda hospitali tena hata kama uko na ugonjwa wa saratani ama kansa ama ugonjwa wa hypertension ama ugonjwa hiyo ingine ati utarudishwa ati kwa sababu una pesa. Sasa katika hii mpango mpya, kila Mkenya, hata kama huna pesa ya kulipa hiyo 300, serikali ya Kenya itakulipia na kila mtu ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani. Nyinyi mnanielewa jameni? So mimi nataka niulize wale wameenda Kortini kuzuia hii maneno. Nyinyi mko na pesa. Nyinyi mko na kazi. Hamutaki hawa watoto wa watu wengine wapate kazi. Nyinyi hamujawahi kutembea mpaka kiatu ikaisha ukitafuta kazi. Nyinyi hamujahangaika kwa sababu mmelala njaa. Nyinyi hamujajua vile mtu anauza mpaka anauza kuku yake aende alipe hospitali. Alafu mnataka kutuzuia hata kwa sababu mko na pesa, ati mnaweza kununua wakili, ati mnaweza Kuhongana Kortini. Mimi nataka niwaambie hawa watu ambao hawana pesa ya Kuhongana Kortini, hawa watu ambao hawana pesa ya kununua wakili, mimi ndio wakili wao na kule mahakamani